pamoja na ushirika wa viongozi wa serikali ambao walikuwa bega kwa bega na sisi. Mwanzoni ilikuwa kama tunakwama hivi kupata vibali, lakini waliingilia kati wakatusaidia, wakahakikisha kwamba tumepata vibali vya ujenzi na kazi ikaendelea vizuri sana. Ninashukuru sana sana. Malengo tulionayo katika chuo hiki yanahitaji fedha nyingi sana. Hivi sasa kuna picha tumeibandika pale, ni maono yetu yajayo. Tunatazamia kuwa na bwalo kubwa sana la chakula mahali hapa, na bwalo hilo litatugharimu shilingi milioni 900 ili kuweza kujenga. Ni bwalo ambalo litakuwa la kisasa lenye ghorofa moja. Tayari michoro tunayo na tumeiweka pale kwa makusudi ili kila mmoja aweze kuona. Habakuki anasema iandike Njozi ili kila anayeisoma aisome kama maji. Na sisi wana LBBC kwa pamoja na kwa umoja wetu tumeiweka ndoto yetu pale nje. Baada ya hii, kinachofuata ni hicho, na Bwana atatutokea. Mungu aliyetupigania ndiye Mungu anayetupigania na ndiye Mungu atakayetupigania. Mungu aliyetupatia fedha na Mungu ndiye huyo huyo atakayetupatia fedha, na tutakamilisha kazi hiyo kubwa iliyoko mbele yetu.